Salamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen. Na leo nitawaandalia jinsi ya kutengeza carrot cake. Na hivi ndo keki yetu itakavyo kufanana. Keki hii ni tamu sana, na ni rahisi kutengeza. Na keki hii nimetengeza nimebake bila kutumia oven. Natumai mtaipenda sana recipe yangu ya siku ya leo. Kwa hivyo kama ni mgeni katika channel yangu, naomba ulike, ucomment, usubscribe na pia ushare kwa wenzako ili nao waweze kufaidika na video zangu za kila wiki. Karibuni sana jikoni. Okay, mahitaji yetu ni unga wa ngano vikombe viwili, mafuta ya kupikia kikombe kimoja, sukari kikombe kimoja, carrots mbili, mayai matano, na niko na chungwa, natumia na ngozi ya chungwa pamoja na maji yake, na baking powder kiko kimoja cha chai, na chumvi kidogo tu. Okay. Sasa kabla tujaanza kutengeneza keki yetu, mwanzo tutarisha jiko letu. Kwa hivyo hapo niko na sufuria kubwa, alafu nitaweka chumvi ndani yake. Nitaweka chumvi yote tunatumia. Chumvi ndani yake kama hivyo. Alafu niko na kastandi hapa hivi, nitakaeka ndani. Alafu nitawasha jiko langu kwa moto wa juu kwanza. Alafu nitafinika ili ishike moto na tupate hiyo, yani tupate huo moto ndani kwanza kama dakika 10 hivi. Okay? Sasa tutachambua karoti zetu, tutoe maganda, alafu ndo tuzigrate. Alafu sasa tuna grate karoti yetu na tunatumia huku kwembamba, huku kudogo yani kwa kugrate. Usitumie huku kunono, tumia huku kwembamba. Grate vizuri kama hivi. Okay, so karoti zetu ziko tayari. Kwa hivyo sasa cha grate chungwa letu pole pole tu, juu usifike hadi ndani. Okay, sasa ngozi yetu ya chungwa ndio hiyo. Kwa hivyo sasa tutakata chungwa letu, tutoe maji. Okay. Kwa hivyo nitatumia tu kipande kimoja, sitatumia hii, nitatumia tu maji haya peke yake. Okay? Okay, alafu sasa hii ndo pani yetu tutakaotumia. Na kama hauna hii pani, pia unaweza tumia sufuria tu, haina shida. Sasa hii pani yangu hapa ni inchi 9. Kwa hivyo nitaipaka mafuta ndani. Nitaipaka mafuta vizuri. Ndio keki yako isishike. Sasa tutaanza kupiga mayai yetu. Alafu sasa nitaweka sukari yetu, niendelee kupiga zaidi. Okay, mayai yetu yamekuwa tayari. Na pia hata kama una mashini, bado unaweza kutumia mchapo na ukapiga mayai yako kama uko na nguvu ya kutosha mpaka yakafura kama hivi. Okay? Hasa hapa nitaweka ngozi yetu ya limau. Ngozi yetu ya chungwa. Alafu nitapiga kidogo. Okay, alafu tutaweka mafuta yetu na ngozi yetu na maji yetu ya chungwa. Alafu tutaweka na unga na chumvi ni kidogo. Chumvi ni kidogo tu. Alafu na baking powder kijiko kimoja. Alafu tutachanganya sasa. Changanya vizuri pole pole tu. Ukitaka pia unaweza kuendelea na mashini kuchanganya, lakini mimi nachanganya tu na mkono hivi pole pole. Sasa hapa tutaweka karoti zetu. Tunakoroga vizuri.
koroga vizuri na kisha changanyiko wako umekorogika vizuri. Alafu niko na zabibu, ukitaka unaweza pia ukatia kidogo hivi. Lakini sio lazima, kama wapenda unaweza pia ukaweka ndani kama hivi. Alafu sasa tunaweka katika pani yetu hapa hivi. Tutaongeza tena zabibu zangu kidogo hapo juu tu hivyo kidogo tena. Piga kitu hivi. Okay, sasa tunaenda kufanya nini? Tunaenda kubeki yetu sasa. Sasa tutafungua sufuria yetu hapa na imeshika moto. Alafu sasa utaweka vizuri ndani polepole hivyo. Unafinika. Na hii tundu lazima nizibe. Alafu pia moto sasa nitapunguza uwe chini kabisa. Nitapunguza kama namba mbili kwa sababu moto wangu wa juu ni namba 9. Kwa hivyo nitaweka namba mbili tu. Alafu hapa nitafunika hii tundu. Kwa vile ufuniko wangu una tundu naifunika hii tundu. Hii kama wako una tundu sio lazima. Alafu hapa juu nitaweka kama katawe kidogo hivi. Kwa hivyo itaiva na hii moto mdogo, na hii moto mdogo kabisa kama dakika 50 ama mpaka lisali moja. Kwa hivyo baada ya nusu saa tutakuja kuiangalia keki yetu inaendelea vipi. Okay, baada ya nusu saa sasa nimekuja kuangalia keki yetu inaendelea vipi. Naona bado. Kwa hivyo utaifunika tena, tuipatie tena kama nusu saa nyingine itakuwa tayari. Okay? Okay, sasa tunaangalia tena keki yetu inaendelea vipi. Hapa ni muda wa dakika 40 sasa. Sasa tutatia kijiti tuangalie. Naona bado kidogo tu, tuipe tena kama dakika 10 hivi itakuwa tayari. Okay, sasa lisali moja limefika. Tunaangalia tena keki yetu, tunaona iko sawa kabisa. Okay? Kwa hivyo sasa tutaiepua keki yetu tutoe hapa, okay? It's nice. Sasa tutaacha ipoe, alafu tuitoe katika hii pan. Okay? Na uzuri wa kupaka mafuta pani yako, unaona hii keki yangu imeanza kujitoa yenyewe kabla hata hatujaitoa. Kwa hivyo ni vizuri sana kupaka mafuta katika pani yako. Okay, sasa nitatoa keki yetu katika pani hapa. Na hapa natumia hii uma ya plastiki ndio nisiharibu hii pani yangu. Toa vizuri. Vizuri yenyewe ilikuwa ishaanza kujitoa. Moto. Wow. Keki yetu ndio hii sasa. Kwa hivyo tutaika tena hapa kidogo izidi kupoa kabla sijabadilisha katika tray nyingine. Okay? Okay, sasa tunakata keki yetu tuone ndani vile iko. Nzuri sana, naona vile iko inabonyea. Keki nzuri sana hii. Natumai mtaipenda sana hii carrot cake, Kwa hivyo tafadhali naomba kama umelike video yangu, ulike, ucomment, usubscribe na pia ushare kwa wenzako ili nao waweze kufaidika na mapishi yangu nao yaleta kila wiki. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye.